those people your way. In the name of Jesus Christ. That is the first dimension of grace. Ambao inaitwa kibali. Inapokuwa juu yako unabarikiwa. People begin to bless you hata bila kuwaitisha. May God please descend in this place. That we have come to be a blessing to one. Ya kwamba tutabariki maisha yake na tutabariki huduma yake.